Santos hapa kila siku ya Jumapili ndani ya Club Meals Bambore. Club kubwa, club moto, club yenye mzinga. Pale ndani kila siku ya Jumapili tuko na Asili Bands kiongozwa naye Jimmy Ngala na mtoto wake hapo Manu mwenyewe. Yaani nyimbo zilizoenda shule, nyimbo bomba. Ushesikia nyimbo kama hii? Penzi letu la hiari kwa tulivyopendana juzi na jana, nalia nikavumilia mengi yote ya kidunia. Hebu pata kusikiza, sikize Manu mwenyewe ndani ya kundi zima la Asili kwa tulivyopendana juzi na jana, nalia Thank you.
Uwe wa imani, naomba kwa hisani yako.